Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kusimama hapa na kuongea neno la Mungu. Amina. Nitaongea kuwa watu wateule. Maneno watu wateule au watu waliochaguliwa yanatoka mara kadhaa katika Biblia. Hasa Petro kwanza sura ya 2 mstari 9 mpaka 10. Ambayo yanasema ni taifa lakini sasa nini ni taifa la Mungu. Mwanzo ulikuwa hakupata rehema lakini sasa umepata rehema. Amen. Mistari hii inatukumbusha kuhusu wito wa Israeli katika sasa tuombe. Asante Mungu kwa siku hii na kukuzwa na kusema neno la Mungu. Asante. Sisi ni taifa teule lako. Ninaomba uwe baba.